One shall remain my portion in the name of the Lord. I will receive my portion in the name of the Lord. Rakazamanakatena, Rekazalamakasala Bazande, Reka Katarama Mamazala Makaya. Yes, my God. Reka samana kotale baze, reka samana kotale bazande. Father, we thank you. We worship you because you're God. Oh, mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do, mighty man of war, Lion of Judah. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do, mighty man, mighty man of war. Our battles until we come to our victory, to the glory of your name. In Jesus Christ our Lord we pray. Amen. Amen. I want us to have a seat because there's something I would like to speak about for a few minutes, and then we'll get to another portion of prayer by the grace of God. Amen. I want you to hear these words, because the major and the key point of today's session is to make you understand there is a portion, there is an allotment that belongs to you. Kuna sehemu ambao Mungu ameweka, amekusudia ni yako. Kuna vitu Mungu ameweka, si vyetu, ni vyako. Jina la Bwana libarikiwe. Now, if we go to the book of Joshua chapter 15, and we can read from verse number 1, the Bible says, Joshua said, now the allotment for the tribe of the descendants of Judah allocated according to their families will extend to the border of Edom southward to the wilderness of Zin until land's end. And I like that word.
Hallelujah. Eh? Ya kwamba utawaambia wana wa Yuda, eh? The allotment, praise the name of the Lord. Sehemu yao, urithi wao, kile Mungu amewawekea, kinaanzia, now you can hear from the word, there is the allotment and it is described by the territory. Glory be to God. Seek it to imaginary, ati kwamba you imagine where your end shall be. No, no, no. It is from one point to another point. Hallelujah. Na neno linasema vizuri ya kwamba, it shall be according to their families. Praise the name of the Lord. Weka moyo wako ya kwamba, kuna mahali ambapo ni pako na nyumba yako. Glory be to God. Kuna vitu ni lazima ufike mahali uziweke moyoni mwako. Ili uweze kuzipigania na uweze kuzifikia. Hauwezi zipigania na kuzifikia kama hauna understanding katika mawazo yako. Moyoni mwako ujue. Number one, anasema ya kwamba, it shall be allocated according to their families. I have quoted the word because I don't know why God has reminded me for those who came later. In the year 2019, we prayed. I don't know whether it was even 2018 coming to 2019. We made a prayer because the Lord spoke to me and told me there are things that I have allocated within the families. Bwana asifiwe sana. Sijui kama ukisoma Biblia wakati mwingine unapata ufahamu. Maandiko inasema hivi katika John chapter number 4, you remember the story of the Samaritan woman. Yesu anamuomba maji, mama anaanza story. Alimuambia Yesu, je, wewe ni mkuu kama baba yetu Yakobo, aliyetupea kisima hiki. It's a family heritage. Hallelujah. Hiki si kisima tu cha kawaida. It's a well that has been passed down generation after. Why? Because it was something that was supposed to be utilized by the generations. Lift up your right hand and say, oh God, open my eyes concerning every wealth that is pertaining to my family. And that is my portion. In Jesus' name. May God help you to understand what we are talking about today. Kwa sababu kuna vitu, ninasema hivi, mana, wapendwa, tusichukue tu familia in the nature ya familia yetu, unajua mababu zetu walikuwa wachawi. Mungu ndiye aliumba hata mchawi. Na wapendwa Mungu, sidhani wewe uko na nguvu nyingi kuliko Mungu ya kushughulikia wachawi. Saigine wachaneni na wachawi wakae. Wachaneni watebee hii dunia. Wengine waokoke wakuje kutuambia vituko zile walikuwa wanafanya. Sasa wewe kazi yako ni die in the name of. Please wachaneni na wengine waokoke. Watupee siri ya vile walikuwa wanafanya. Amen. Bwana asifiwe. Eh, hey, kuna wachawi wanastahili waokoke ili wakuje watu wabie mambo inakwendaka namna. Okay, sitaki kushughulikia wachawi. So don't just gauge your family on the basis ya kwamba unajua mababu zetu walikuwa wachawi, waabudu sanamu, sijui walikwenda, sijui walifanya, hata nashuku baba yangu mti ingine naonanga hapo, ni mti ya ibada alipanda hapo, wapendwa. That is not the only aspect in life. There are other things, and I want you to know this. The Bible says, Jesus himself said, God gives rain to both the righteous and the wicked. Mvua inanyesha kwa wote wawili. Manake ni kusema nini? Kuna vitu Mungu amewapea. Ikuware, hata kama ni mchawi, akona kitu ya Mungu. Ai. Bwana asifiwe. Hata kama mama yako alikuwa kahaba, kuna kitu cha Mungu alipewa, na ndio maana ulisurvive. Otherwise munastahili, tunastahili kuwa tumekufa. Si munastahili, tunastahili. Hata mimi sijazaliwa nyumba nzuri. By the way, my grandmother was a second wife. Hallelujah. So kama unafikiriaka kwenu ni kubaya, hata kwetu kuko na historia. Amen. Wacha nisiwape nyingi, maana amunipeangi ya kwenu. Lakini mimi nimesikia tu story. Hata kwetu kuna tu story. Kwetu kuna story zingine huwa nawapea kadogo kadogo. Wacha tuachane nazo kwa leo. Yani nasema hivi, this is not the only thing you should look for. There are things that were apportioned by God. Because kila mtu akizaliwa, kila familia iko na allotment yake. Bwana asifiwe sana. I wish you can understand it in this aspect, eh? Or in this perspective. Familia ikizaliwa, Adam wakati alizaliwa, we were all in Adam. Come on. We were all. Salimia hiyo mzee amekaa karibu na yeye, mwambie wewe ni mzee kama Adam.
Sasa bona unamhurumia? Mwambie wewe ni mzee kama Adam. Hapa nafikiri wewe ni wajuzi. Ulikuweko, kitu ulifanya ni kumanifest juzi. Lakini uzee ni wa Adam, maana hakuna nyama yako umekuja naye. Nyama umebeba ile ya Adam. Begu ni ile ile. Wana asifiwe. Ngozi inaweza kuwa tofauti, lugha inaweza kuwa tofauti, lakini the truth of the matter, we are the same. The Bible says clearly, Acts chapter 17 verse number 26, for from one man God created all men. Alijaza dunia kutoka kwa watu wote. Bwana Yesu atukuzwe. Si ati kwamba alijaza dunia na watu wawili. Aliumba we. Adam ndiye alikuwa anatubeba zote. Alituchukua kutoka tumboni mwake akatuleta hivyo. Kwa hivyo wewe ni mzee kama Adam. Umeshika hiyo? Sasa nikuulize, tangu Adam kuna dunia nyingine mmesikia Mungu ameumba? Come on. Kuna dunia nyingine mmesikia Mungu ameumba? Amujibu swali. Have you ever heard of another earth? Mahali ate Mungu baada ya kuona watu vile wameongezeka akaongeza dunia. Hata saa hizi tuko bilioni 7, tunaongea habari ya global warming, sijui whatever. Mmesikia Mungu akijiandaa kuumba dunia nyingine? Ile anauba hiyo nyingine ashatengeneza, na hiyo si physical, ni ya kiroho. Bwana Yesu atukuzwe. Ashaweka mahali tutakuwa siku moja, tutaingia katika utukufu wake. But neno lile ambalo ninataka uelewe ni hili. With all these things added together, God created the universe capable of taking care of billions and billions of men. By the way, let me tell you this. Musitishwe na sayansi sana. Sijasema hiyo ati nikuruhusu ufanye mambo vile unataka. Na isikutishe sana kwa sababu ya kitu kimoja. Science hata ikisema sijui population imezidi, simunasikia lugha zile zinatumika sasa mpaka watu wanaogopa kudungwa, usije ukadungwa, sijui ukaja ukawa sterile and all those things, they are important to think. But let me tell you the truth, even if we get to 10 billion or 20 billion, we will still fit in the earth. Chida tu zitakuweko. Matatizo yatakuweko ya watu ambao hawapati maji ya kutosha, chakula ni kidogo. Hiyo matatizo itakuweko. Lakini the truth of the matter, hakuna mahali tunahitaji kureclaim the sea. Ate tufukuza fukuze bahari ili tutoshe. Hakuna, tutatoshea. Mungu aliumba ikitosha. Jina la Bwana libarikiwe. Na hiyo unaona physically, ninataka uielewe spiritually. Praise the name of the Lord. That the world is enough. Na kila familia imepewa sehemu yake. Baba yako na baba ya baba yake walikuwa na sehemu yao. Now let me tell you this, it is enough to sustain you. Hallelujah. Whatever God has apportioned your family is enough to sustain you. Shetani ndiye angetaka ufikirie ya kwamba hii dunia sijui tutasurvive aje, sijui mambo yatakuwa namna gani. Ninataka uweke a clear focus. In accordance to the word of God, we have enough, we have more than enough in that which God has ordained for us. Praise the name of the Lord. So the allotment was according to their families. I want you to note that because it is important. Because I want you to know as you pray, there are things ambazo zingine familia yako has never utilized. Come on. There are things your family has never utilized. There is a level of education your family has never attained. And it was you there. Na kuuliza hivi, university imekuja wakati umezaliwa? Basi ni kusema hata shosho yako alikuwa na haki ya kusoma university. Meaning that kuna school fees ya university hajawahi utilize. I wish you understand what I'm talking about. Magari imekuja juzi? Si hata wakati wa your grandfather kulikuwa na magari? Basi ni kusema kuna magari yenu haijawahi endeshwa, haikufika. Kuna petroli yenu, posoni yake yenu, petroli yenu iko na diesel kama kulikuweko. Haleluya. Hiyo ni kusema ya kwamba there are things that are allotted to us as a family, and I should have faith that God can release the same. Praise the name of the Lord. I like it. Ask yourself, and I sometimes want to get into the Bible and be critical a bit. Read the story of the children of Israel when they came to Egypt. Wakafika wakakuta dugu yao. Walipoenda kununua, waliuziwa chakula. Walifanya nini? Walipewa, because there was food that belonged to them even before they came. Hey, hallelujah.
Somebody say, my portions are there. Say it again, my portions are there. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, hata kama kuna watu waliuawa na magonjwa, it was a mistake because divine healing was still there. Kwa hivyo, kama kwetu kuna watu waliuawa na magonjwa, I can utilize the balance ya uponyaji ambao hawakutumia. So I can be healed more and more. Hallelujah. Kama kuna mtu alikula vibaya, I can eat properly. Ni kule yangu na ni kule hiyo balance. Si ni ya familia yetu. Unajua underline that word. Maana ni vizuri sana we underline. Joshua 15 verse number 1. Hata usi underline yote, underline hapo allocated according to their families. That is the nature of God. Praise the name of the Lord. He has never changed when it comes to families. Hata ukisoma Biblia itaenda ikisema, and by you, all the families of the earth will be blessed. Mungu hajawahi sahau jina family. Yesu kuvalidate kuzaliwa kwake, ilibidi familia yake ielezewe. Ili aonekane alitoka kwa Mungu. Hawezi ondoa familia. Hawezi ondoa, na ninataka tuondoe kasumba pekee ya kwamba familia zetu ni za uchawi, familia zetu ni za mashida, familia zetu ni za wake watatu, na kwa hivyo kuna vita. No matter what is going on in your families, no matter the background, there is that which is evil, but there is that which is good, and people have never focused on that which is good. We are so much concerned about the witchcraft, the sorcery, the divination. And that is why, ukisikiza watu wengi maombi yetu, ni ya kukataana na hiyo. Nina kataa kufungwa na divination. Nina kataa kufungwa na uchawi. Sasa wapendwa, ni siku gani utaondoka kwa macho kwa hiyo store ya mauchawi, ufungue hii store Mungu alipeana kwenu. Hey, guy, mwadhani. Sio nisaidie. Watu wako waelewe. Bwana asifiwe. Ninasema stone mbili hatukatai. Stone ngapi? Kuna hii yetu ambao tulijijengea yenye mashetani, yenye ibada za miungu na mambo hayo. Na ni kweli hatukatai. Lakini kuna stone nyingine iliyotoka binguni. Ile Mungu alipeana akasema, this family is apportioned this piece of land. Hallelujah. Unajua isipokuwa ni ukora ukora hii ambayo imekuwa katika hii dunia. Hakuna watu wanapaswa kusubuana ati watakaa wapi. Alafu tukamisi mambo ya Mungu, tukaanza kufanya mambo yetu. Tukaenda kujenga Babeli. Sote tuko Nairobi. Tukawacha kijiji. Kijiji iko na mashamba, iko na maeneo ya kujenga. Hata ukitaka kujenga hauwezi kununua bao, miti iko. Lakini umekuja Nairobi kungangana. Ndio unaona vile tunasukumwa na Nairobi. Salimia jirani, mwambie haleluya. Na Nairobi inatusubua, ni kweli. Inatusubua kwa nini? Kwa sababu divine strategy haikuwa watu wakusanyike pamoja, ilikuwa watu wakae kwao. Watu wakulie kwao, waone mazuri ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ebu niwaambie hivi, isipokuwa kwamba kwenda saigine kwa sababu ya uungu na nini inatusaidia. Lakini wapendwa, nikuambia hakuna mtu mzuri kukuelewa kama jirani yenu. Uwezi lala ja ukiwa kwenu. Lakini huku utalala ja. Maana sikuamini. Na sijui kama wewe uko na Mungu ama uko na pepo. Sijui. Lakini kwenu neighbor anakujua. Dada yako ameolewa ngambo ile nyingine. Anyway, niache hiyo mahubiri sije ikachanganya wengine warudi kishagi kesho. Lakini ninawaambia hivyo kwa sababu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa nini tunauawa na corona sana? Kwa sababu ya concentration ya watu. Wewe unasikia kijijini ni watu wakapu wako na corona? Kule tuko kwengi, diko tuko na mingi. Nairobi hakuna siku itamiss top 10. Hata sio top 10, top spot. Kwa sababu iko na watu milioni ngapi? Sahi Nairobi iko na watu wangapi? Sensa ziliopita ilikuwa na watu milioni ngapi? Tano na. Na Nairobi kila siku kuna ingia watu 2.5 million wakiingia wakitoka. Sasa nikuulize, tutakosaje top spot? Kiabu nayo ni bedroom ya Nairobi. Watu wote wale walienda kazi, walirudi kulala hapa, including you. Bwana asifiwe. Sasa niambie, tutakosaje hapo juu? Ninawaambia hizi vitu, Mungu alikuwa anataka watu wakae kwao, wa enjoy. Mimi nakuuliza hivi, isipokuwa ni bad tree, mturukana ako na shida gani? Ashinde akitembea, hata nguo hanunui ya kuonyesha nani? Ya mefunga tuka shuka hapa na maisha inafanya nini?
By the way, wale mnakuaga offended na watu wanatembea uchi huku. Please enda Turukana, utarudi ukiwa sober. Huko watu hawavai, wamama hawafuniki matiti, ya kufunikia ukipeleka wapi? Hata wasichana wadogo. Hata na hapa Saburu enda uone. Hawafuniki wako hivyo. Na maisha inafanya nini? Inasonga, unasubuliwa huku na Nairobi. Ni roho ya huku. Anyway, wacha niachane na mambo. Nataka kusema hivi, Mungu aliweka mahali. Kila mtu anaweza ishi na survive. Praise the name of the Lord. Wewe umetoka huko juzi, sijui kama uliona watu wakichota maji mahali ng'ombe inakunywa na inakojoa hapo, naye baada hii ndio anakunywa. Maji hiyo puda anakojoa hapo, naye baada hii gine anakokakoka hivi. Anakunywa. Na hana shida. Wewe ndio uko na shida. Wewe ndio ukiona hiyo maji anakunywa unasikia kikitu. Kwake he is in the land. Inchiri alipewa na Mungu. There is a place apportioned for you. Both in the spirit and in the physical. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tuache kufanya kana kwamba hii dunia Mungu alituleta sisi ni tourist. Sisi tulikuja kuona. Hapana, sisi tuko na kwetu huku. Tuko na mali zetu huku. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata wakati unakaa ujue umekalia mali za wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana ni lazima kufike mahali ujue vile utajiombea. So the Bible says, number one, the allotment was according to the families. Are we together? So from your family root, you can ask for things that have not been utilized. Balance ya kwenu. Hii ni lazima tuitishe balance. Amen. Balance ya pesa ambazo hazikusoma na zilikuweko. Maana Mungu hakuwa. Usiseme ya kwamba. Unataka kusema Mungu hakuwa anajua mama yako anaweza soma? Baba yako anaweza soma? Ama ni Mungu alizuia watu wasome? Hakuna Mungu alizuia. Ni circumstances na mambo na vituko vya maisha na hali zetu vile zilikuwa ndio zilizuia mambo mengine kufanyika. Niliwaambia wazazi wetu wengine walingangana, walibishana sana kujaribu kupata vitu ambazo sisi tumepata. Si ni kweli? Si wengine mnakumbuka hata baba alinunua kagari alafu kakawekelewa mawe. Mwishowe akakauza maana hakafanyi kazi. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kupita mpaka, lakini akakuta mpaka ni mzito akashindwa. Balance ya magari ikuje katika jina la Yesu. Na kwa hivyo hakuna hatari, hakuna ubaya wa wewe uwe na gari mbili ama tatu. Maana moja ni yako, hiyo nyingine ni ya baba, hiyo nyingine ni ya babu. So gari hizo tu, adwasio mataki na gari. So yours and your fathers and your grandfathers. Hiyo nyingine unaweza wachia wengine nao wajinyakulie kwa kitu. Amen. Hey. Mama yako aishi kuteseka, amehunyuka hivi anakaa kama kuparara ni maisha ya kawaida. Mama ulizoea mama ambaye hata wakati anataka kukusugua hakusugui na gunia, ni mkono. Maana mkono imepigwa na maisha, imelima, imeparara, imekwaruzwa paka hide, hata akikusugua naye anakurarua. Na ni muramenye ole adiroiga, si munaelewa vile nasema. Maana mama ameteseka miaka yake yote. Ninasema hivi, that is why you can live a good life. Praise the name of the Lord. You live a good life. Alipitia huko ili wewe usipite. Aliona mambo hayo ili wewe upate maisha mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. So another thing that I would like you to note, we are in Joshua chapter 15 verse number 1. Eh? And it will extend to the border of Edom, southward to the wilderness of Zin until land's end. Hallelujah. Mipaka yake iliwekwa. Another thing that I would like you to know, your allotment has boundaries. Your allotment has boundaries. And saying that it has boundaries means it has specific, it is a specific location. And when I say location, I don't mean just a physical location. I also mean a spiritual location. It is a portion. It is intended. Hapa dipo itafika. Na itarudi ifike hapa. Itarudi ifike pale. Yani na ikasemwa mpaka wake wa south ni to the border of Edom. Hallelujah. Then akaambiwa the wilderness of Zin. Number three akaambiwa until that the mwisho wa inchi. Sasa mimi ningetaka, unajua hizi vitu na kusomea, nimekuwa nikisoma hiki kitabu cha Joshua na kitabu cha
cha Judges katika muda mfupi ambao umepita. Na nilikuwa naangalia hii kitabu nikasikia moyo wangu umechokozwa. Kwa sababu hebu imagine, tuishi maisha ni kama watu ambao hawakupewa chochote. Ni kama tunaishi maisha kubahatisha. Wapendwa, I want you to know, whether the devil exists or doesn't exist, there is a place apportioned for you. Hey, listen to what I'm saying. There is an allotment that belongs to you, whether there is a devil or not. Hii haitegemei kama shetani anataka ama hataki. Ni lazima tuweke imani ya kwamba nina mahali pangu, nina vitu vyangu, nimewekewa, Mungu amepanga. Bwana Yesu atukuzwe. Ukikosa kuweka akili vile, ndio watu wengine unasikianga mtu hata ile tumaombi anaomba. Ni maombi ya kusukuma tu kidogo tu asije akakufa. Ni maombi ya survival. Bwana asifiwe. Mungu nikumbuke. Mungu nihurumie. Wapendwa, vitu zingine si kuhurumiwa tutahurumiwa, tulihurumiwa. Kwani Yesu akifa msalabani alikuwa anakufa kwa sababu ya nini? For God so loved the world that he gave his only begotten son. And John says, the reason why the Son of Man was set on the cross, 1 John 3 verse 8, is to destroy the works of the devil. Kwa hivyo Yesu akija, alikuwa anakuja ili wengine tupate mahali petu. Bwana Yesu atukuzwe. I will bring the aspect of the New Testament in what we are running. Then from the southern end of the Dead Sea, that is from the bay that orients towards Negev, proceeding south to the ascent of Akrabim, then continuing to Zin, and from there up along the south of the Kadesh Barnea to Hezron, and from there up to Adar, and then to Karka. Hiyo majina yote, si ati kwamba ninakusomea ushike, lakini najaribu kukupea ya kwamba kulikuwa na specifics. It was not a guesswork. Atienda tu mpaka mahali utafika. Anaambiwa mipaka yako mahali itafika. Soma Biblia vizuri. Okay, tunasemanga Abraham walipewa inchi ya kagua, as far as your eye can see. Go and read your Bible clearly. And you will realize his eye has a capacity to see to a certain extent. God mentioned the border to the north shall be up to the river Euphrates. Come on. To the south, the Wadi Egypt. Muto wa Egypt. Ule unapakanisha Egypt na Israeli. Getting it? And to the west, it shall be to the sea. The Mediterranean Sea shall be the boundary. And then to the east, kuna milima iko hapo Golan. Wakaambiwa hapo dipo mito, maeneo yako yatafika. Praise the name of the Lord. So hata wakati Ibrahimu anaambiwa kule utaona, there were specific places. It was set in a certain way. Hallelujah. Wapendwa, ninataka uweke hii kwa akili. There are specifics as far as it concerns your inheritance. There are specifics as far as it concerns your inheritance in the Lord. It is not amorphous. It is not just a shakarabangara tu vile itatokea, vile itakuwa, ikiiva ni sawa, isipoiva ni sawa. Hapana, ilikuwa na specifics. Bwana Yesu atukuzwe. So si hilo neno linakusaidia sasa mpaka mahali tumefika. So anaambiwa passing along for to Asmon, toward Wadi of Egypt. Si nimekutajia hiyo katika story ya Abraham. The Wadi of Egypt. And heading at the sea. Hiyo ni Mediterranean Sea. Praise the name of the Lord. This will be your southern border. Kwa hivyo, concerning Judah, there is a specific place. Hallelujah. Concerning Judah, they are not fighting a battle for the sake of it. They are fighting for specifics. Na sisi wapendwa ni lazima tujue, nimewaambia eneo la kwanza ambalo ninataka tudiru nalo. Tunaomba Mungu atufungue macho, tuone kile tumepewa. Amen. Jameni nikuulize, mtu kipofu anaweza elezewa hivyo vyote tumeelezewa? Atashika? Ni mtu tu mwenye macho anaezaabiwa. Mpaka ukifika hapa, utafika pale, utafika pale. Yaani mtu aliye na understanding fulani. That is the only way unaweza fikia kile ambacho umepewa. Na mimi nawaambia hivi, wakati mtu anakosa ufahamu, ni rahisi kufinyiriwa na shetani, ni rahisi kufinyiriwa, ufinyiriwe mpaka ufike eneo ukubaliane na shetani katika kidogo ambacho amekupatia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na leo ninataka kuambia vile shetani hutumia, binu ile shetani hutumia ili kufinya watu katika
kutopigania kitu kubwa, kutoingilia territory kubwa, mtu atosheke na kitu kadogo. Praise the name of the Lord. Andika mambo haya yatakusaidia. Number one is oppression within the family. Oppression within the family. Oppression within the family pressurizes your mind to think in the way of that pressure. That oppression itakufanya ukifikiri unafikiria in terms of the oppression. Hauwezi fikiri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninawaambia mambo haya ili akili zetu zifukuke. Ukikulia katika familia ambao ina magonjwa, watu wanagojeka, wanagojeka wanakufa, wanagojeka wanaishi na magonjwa, mnakutana na watu ni madawa tu wanameza, ni rahisi sana kwa akili zako kuweka kile kitu ya kwamba life is like this. Watu hugojeka, wanaishi kukunywa nini? Madawa. Na ni rahisi utune your mind. And I want you to know, sometimes these boundaries ambazo oppression huweka, because I would like you to note this, oppression sets another boundary. Other than the boundary that God ordained, it sets its own boundary. Oppression will become the boundary. So whatever the nature of the oppression, it will create a boundary in which it affects, number one, your way of thinking. You can only think according to that boundary that is set. Familia yetu, oi, tunawe magojwa, aki imetuvamia. Hata ukikaa hivi ukiwa peke yako, hautahitaji shetani, wewe mwenyewe umeona magonjwa ya kutosha, imekulimit katika akili. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kuweka, hata kama sita kuwa na wakati mrefu wa kueleza mambo haya, oppressions zinaweza kuja, one, like now, nimemention habari ya diseases. Magonjwa is an oppression ambao shetani anaweza tumia. Praise the name of the Lord. Number two, poverty. You know, when you become poor beyond the ordinary, inaweza kuja kuwa a limitation. You cannot think properly based on the poverty that you have seen, the poverty that you have experienced. Na wapendwa, Mungu awasaidie. Kusahau ile shida mtu alikula ni kitu gumu. Ile mapito ulipita, mateso ile ulipitia, ni gumu kusahau katika life. Maana hiyo huwa mpaka. Amen. Unaona mtu ambaye ameishi katika mateso, katika shida, amekula vibaya, ameishi mashida hizo zote, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Huyo mtu hata ukitembea katika life, anakuwa mean naturally. Hata mini kwake mwenyewe. Hata ukimpea chakula umunete gunia ya viazi, bado atapika viazi tatu na supu mingi. Unaelewa eh? Viazi tatu na nini? Supu nyingi. Anasema bora tu tupo ifanya nini? Isipe. Ijae kitu. So ataweka hiyo maji, atakunywa supu mingi hapo. Atarara katikati ya kitanda na toilet. Hiyo. Because ya supu hile yote alikunywa. Lakini oppression ni kitu haerevi, hajioni hivyo, lakini it's an oppression, it's a boundary ambao iko. Praise the name of the Lord. Wengine ndio maana hata mtu akiwa nazo ataishi kama masikini, because the limitation ishawekwa. Poverty can become an oppression and a weapon by the devil to set limits ya mahali mtu anaweza enda. Now never forget what I've said. Oppressions condition your mind. Oppression who condition akili. Akili zako vile zitafanya. The way you look at things, the way you understand things, the way you handle matters, will be dependent on the oppressions you went through or the goodness of life that you went through. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi katika maisha ambao hujui generosity ni nini, because nobody was generous. Hakuna ya kupeana. Munasikia mugeni unaambiwa na mama upeleke chakula bedroom. Tuarejesho nao, peleka chakula na huko. Zinapelekwa, mugeni anakuja, anakutana tu na harufu lakini haoni kitu. Nini ya mujui yo story? Ama mutu anakaa hapo, githeri inaongezwa kuni tu. Inaongezwa kuni tu.
Iliiva, amekuta tu ikiwa ina, hata mama alikuwa amesema, wacha tu maji ipugue kidogo, tuweke chini. Lakini unakuta inaogezwa tu, hata inaogezwa maji. Mugeni ya kieda di utasikia mama akipiga kelele, mudu, mutu anakaa, kutembea kwa wenyewe, na anakuja anakaa, hata ajui watu wanapikanga, na akona kwake. Yani, badala ya angepika ampe hata kidogo, mama ni kufuga mlango. Yani mlango wa chakula. Hiyo kitu ita condition akili katika jiafra. Bwana asifiwe. Mulizoea kupewa. Kuna your uncle alikuwa analetanga vitu. Kuna your grandmother di alikuwa analetanga vitu mkule. Musikufe na njaa. Mukawa kazi yenu ni kupewa, ni kupewa, ni kupewa, ni kupewa. Hamuna ile condition ya kupeana, munajua tu kupokea. Wewe kutoa hata kwa kanisa, diyo tunasubuana. Wewe hauwezi toa. Na kutoa, hata ukitoa, utatoa na utacomplain. Hata utatoa na unataka kufuata, zilieda wapi by the way. Aleluya. Emua kila hati ya, Bwana asifiwe. Unajua najaribu kuwafundisha kwa sababu hizi vitu usipovunja hii mipaka hiyo ndio itakuset back, itakukondition katika kuamini vitu fulani. Praise the name of the Lord. So kuna watu hata wapendwa na I hope nobody gets me wrong. Kuna mtu hata mkitembea naye muende safari, hawezi kukuambia tukunywe kikombe ya chai pale. Si kwa sababu hawezi afford, hajui kupeana. Yeye anajua kufanya nini? Kupewa. Lakini wewe ukimwambia tukunywe chai, hata Diana aingia hoteli mbele yako. Hata ile katasi ya kwamba mwenye kununua aingie mbele, hawezi kukubali uingie mbele. Na akifika hivi hata hakojei. Anaambia waiter, "Niki wewe, ni nini baya? Yaani tumeketi na hakuna mtu. Yaani unaona ameharakisha mawaiter na chai ni ya wenyewe ya kununuliwa." By the end of the day ukimununulia unaona vile smile. Meno unaona paka ya mwisho. Mtu vile amesimama. Lakini hata muende siku ingine, hawezi kununua kachai. Vujeni mipaka. Bwana asifiwe. Mipaka ingine tuliwekewa kwa akili tuvuje katika jina la Yesu. Maana hii mipaka inasubua. Sijui kwa nini nawafundisha mambo haya leo. Mipaka hii inasubua. Mnakaa na mtu hata mkikaa na yeye, haoni uzuri, haoni wema. Yeye anaona mabaya, maana mpaka aliyowekewa oppression ya kwao. Aliambiwa watu ni warogi. Ngadona wamona ni warogi. Watu ukiwaona chunga. Amen. So hata mkikaa naye hakutrust, hata mkiwa kwa ibada bado anaomba maombi ya ndani ndani, shikarama katorobo sekuna katakrogwa na katako shikwa na mapepo hapa. Maana akili yake iko na oppression, inamwambia watu ni wabaya. So another oppression ambao ni vizuri kushika ni kama kifo. When death happens in the family, na wacha mtu mmoja hawezi fanya ushikwe na hii, lakini kukikufa zaidi ya watu wawili watatu katika familia, kuna oppression itajijenga. We cannot survive. We are born to die. We will die very soon. Our lives will not proceed until the end of our days. We can only live to a certain extent. Praise the name of the Lord. And I want you to know this and write it down. The spiritual realm, we will respect the boundary you set in your mind. The spiritual realm, we will respect the boundary you set within your mind. Mpaka ule utajiwekea, ulimwengu wa rohoni ukija kwako, uta respect, utaheshimu ule mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Iyo ni kusema, nimetumia neno spiritual realm. Shetani akifika kwako, mipaka ile umeweka, diyo atakuja kukutumia. Kama atakushinda, atakushinda na ile mipaka. Kama Mungu atafika kwako, na ili aweze kukusaidia, aweze kukutoa chini ya kuinue, kile ataangalia ni mipaka ulioweka katika akili zako. Na kwa hivyo, brethren, the oppressions we went through limited us in terms of thinking. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuta watu wamesoma, ni rahisi kusoma. Wewe haungangani na kusoma, utasoma. Si umekuta watu wamesoma? Na wakiongea wanaongea watu ambao wamefanya nini? Wamesoma. Wakiongea wanaongea bali ya masomo vile ni mzuri. Wanaongea bali ya vile walienda college. Sasa wengine hapa, ulikuta nani alikuwa ameenda college kwenu?
wacha college, kuna mtu alikuwa ameenda high school. Sasa baba hakusoma, mama hakusoma, hata wakiogea, hata wakiogeleshana hapo unasikia tu vile wanaogea. Eh, oh, sijui nini. Eh, hata unasikia mama anaeleza baba, eh, umesikia maneno magani? Ni gani hiyo? Anamwambia, eh, msichana ya fulani ile ilikuwa form 2 ameolewa. Baba unasikia anasema, eh, amefanya vizuri. Mama anamwambia wacha hivyo. Ako na kamutoto. Amezaa baba yake. Hey, anasema, hey, Joshua akobere. Kama amezaliwa akobere. Nikuulize, hiyo story inakupea matumaini ya kusoma ama ya kuolewa kesho? Nawaambia mipaka ni hatari. Hiyo ambao huwekwa katika akili. Operation. Praise the name of the Lord. Please brethren, hizi vitu ni reality. Ndio utakuta mtu mwingine hata kusoma ufike form 4 ni kungangana na kutishwa. Hata wengine utatukuta hapa isipokuwa ni chifa aliingilia kati ya tungesoma popote. Wapi? Wapi usomeshwe na nani angekusomesha? Chief ndiye anaingilia kati anasema huyu mtoto ukitoa shule nitakufuga. Ndio baba ama mama analipa school fees na analipa akikupigia kelele mchana na usiku. We ngobe hii na kusomesha na ye najua we ni ngobe. Hadi matusi atakutusi throughout. Sababu kwa akili yake hakuna kitu anaona cha masomo. Ulikuta mipaka gani kwenu? Amen. Eh? Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kuwaeleza mambo haya kwa sababu tukianza kusema tuombe, kuna vitu ni vyenu, lakini vingine haviko kwa akili zetu because the oppression ambao tulikuta, tulikutana na oppression ambao inasema hauwezi pita, hauwezi enda. Watu wa kwetu walikuwa wa aina fulani. Vitu Bwana asifiwe. Sasa nikiwaeleza hivi, mimi nilikulia kijijini. Na yule mtu nakupuka alisoma sana. Alisoma sana. Iko ni mama leo na nafikiri yako tu. Eh? Ni sita taja jina lake isije ikawa watu wa kwao wananiona. Haleluya. Eh? Alikuwa mzee kutuliko. Sasa wakati ule si mnakumbuka form 5, form 6. Sasa tukasikia amepita mtihani ya form 4 ameenda form 5. Lakini alimaliza. Aliolewa jiani. Nikuulize hao ndio watu tumeona. Ni sijui nani. Kimutu ingine ya class 7 inatoka class 7. Na unajua zamani watu walikuwa nasoma wazee. Hawakuwa kama siku hizi. Ni mtu hata iko na devu. Wanaume ambao hata mwalimu. Wanawake hawakuwa wanapiga vijana siku hizo. Utapiga alafu utapitia wapi kesho. Na hii ni mwanaume mtu mzima. Unaona ni jitu la mtu. Mtu yule anatoka from secondary leo ndiye alikuwa anatoka class 7. Unaona hivi? Na kwambia walikuwa wananyoa devu. Gware, sijui kuna ingine sijui ilikuwa inaitwa nani? Naweza kukumbuka tu majina. Ni wanaume watu wazima wananyoa devu wakija shule. Alafu huyo mtu niambie. Sasa akitoka shule hivi class 8 anaoa. Akimaliza miaka 2 yako na watoto wawili hapo. Nikuulize, ni picha gani wamechora? Wamechora picha ya kwamba hakuna hope katika hii maisha. Hakuna matumaini. What boundary did you find within your family? Na nimekuambia hivi, shetani akija kwenu na akija kwako, kitu anaangalia ni mipaka iliyowekwa. Shetani akikuta ya kwamba mipaka yako ile ya oppression bado inakutawala, haujawahi ivunja, haujawahi kubali ya kwamba ikawaje nimezaliwa kwa hii nyumba, maisha ni haya, ninaona nitapita. Na uande kuomba ukiwa unajua kuna vitu unutilized. I don't want you to forget that word. There are resources that were never utilized within your family. They were supposed to be yours. Praise the name of the Lord. Let not the devil lie to you. Let not the devil deceive you. Because whatever was given to your father is still legally yours in the spiritual realm. Hallelujah. Kuna mali za baba zetu. Kuna mali za mama zetu. Ambazo walipewa na Jehova. Wakati alikuwa anagawa dunia, aligawa mali zao. Kuna fedha na dhahabu zao. Kuna maisha yao. Kuna ndoa ziliwekwa ni zao. Kuna miamba ambao walipewa itoke maji. Hallelujah. According to their families. And number two, the portion has specific boundaries. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe kwa akili.
So mipaka ile nimesema uogope ni mipaka ya oppression. Nimesema maisha ile utaface oppression ile iko katika maisha. Itaweka nini? Mipaka. Na hiyo ndio mipaka nataka leo tushughulikie. Tuiondoe kwa akili. Tuambie Mungu nifungue macho. Niweze kuona kwamba kuna vitu ambazo ni zangu. Hallelujah. Wakati Mungu alikuwa ananenea Abrahamu in Genesis 12, in Genesis 13, in 14, akamwambia tembea nchi upana na urefu wake, maana nchi hii kila mahali nyayo zako zitakanyanga nitakupea. Alikuwa haoni Abrahamu. Alimwambia na saa hii uko na mtoto mmoja, ama tuseme ni wawili, kuna Ishmaeli na kuna Isaka. Akamwambia na watu hata hakuwa na Isaka in Genesis 18, hakuwa na Isaka. Akamwambia na wanao, wataenda nchi ya kigeni, watakaa huko miaka miangapi? 400. Lakini nitawarudisha, watamiliki nchi hii. When God was speaking to Abraham, he was speaking to Isaac, he was speaking to Jacob, he was speaking about Moses, he was speaking about Joshua, he was speaking about Caleb. Hallelujah. Hivyo ndivyo nataka uelewe. Wakati Mungu alikuwa anapea baba yako maono ya kununua shamba, ulikuwa kwa moyo. Na Mungu alikuwa anajua utakuja. Wakati Mungu alikuwa anapea wengine nia, tamaa ya kufanya mambo, ukaona vile waling'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii masomo, wewe fikiria na kufundisha. Mimi kuna mambo ninasoma makubwa sana hapa. Mazuri sana. Ati shosho yangu mimi naambiwa akatoka wapi? Nyeri. Akakuja wapi? Nairobi. Akakaa hapa Kiambu kidogo. No wonder I'm in Kiambu. Bwana asifiwe. Akakaa hapa, ndiye huyo. Akaenda railway station, akapanda gari la moshi, ndiye huyo, mpaka na huko uwasingisho. No wonder I'm a good tourist by the word and by the grace of God. Praise the name of the Lord. Wakaenda kuishi na huko, anang'ang'ana because she felt she had the potential to change her life. Akasema watoto wake hawatateseka. Akaenda nao wakakaa na wao huko, mwishowe akaenda akaseto mahali. Na I thank God, my grandmother aliacha amenunulia kijana yake kashamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo effort yote, si nikusema shosho alikuwa na akili, kulikuwa tumaendeleo alikuwa anataka. Mbona mimi nisipewe hiyo alibakisha? Hiyo alikuwa anataka kujaza. Hiyo alikuwa anataka kufanya. Si nipewe nifanye. Ile inatoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Urithi ambao sitaki ni hizo oppression, mapito ambao alipita mabaya magumu, hiyo sitaki, lakini nataka kuona matukufu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wangu umenipa kisogo wa kunena zaidi. Mimi nataka tusimame, na kwa sababu tulisema huu mkutano ni mafundisho na maombi, ninataka tuingie katika maombi. Leo nataka uvunje kile ambacho ni oppression za familia. Oppressions ambazo ziliwekwa, mipaka ambao imewekwa kifamilia, na si kwa maneno, ni mipaka imewekwa na mashida. Shetani akitaka kuwa oppress, nimesema analeta nini? Ma oppression kwa family. Akitaka kukulimit, analeta oppression. Ili munazaliwa nyote mukijua hatuwezi, we can't make, our life is like this, our problems are like this, we are usually like this. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Utasemaje wakati msichana unakulia katika environment ambao shosho hakuolewa, mama hakuolewa, nani hakuolewa, anti hawakuolewa, mimi mwenyewe hata naenda miaka gapi, mimi maisha ni haya, hakuna mtu ambaye amesurvive. Utakuaje wakati ndoa ya mama ilivunjika, ndoa ya shosho ilivunjika, your sister ako nyumbani na watoto watatu? Utaishi maisha gani? Una limitation ambayo imewekwa. It is invisible but it is there. But we have the grace of God today, and that is why we are here. Na nimekusomea neno katika kitabu cha Judges chapter number 1 verse number 1 verse number 2 verse number 3. Inasema ya kwamba wakati Juda aliambiwa ni wewe utaongoza, aliambia Simeon twende unisaidie na mimi nitaenda kukusaidia. We are here as a body, as a corporate body, and we are praying. I am praying for you. Pray for me also. Nataka tuombeane ya kwamba akili zetu zitafunguka, na hata wale uko nyumbani, mawazo yangu yatafunguka. Nione portion that is allotted to me and my family and my generations in Jesus' name. Kama mama Msamaria, ambia Bwana ya kwamba kisima hiki ambacho ulichimbia familia yangu, sikinipe maji yale ulikuwa umeweka. Si kisima tu cha uchawi na uganga na mambo kama hayo, lakini kuna kisima cha neema
kuna kisima cha ushindi, kuna kisima cha utajiri, kuna kisima cha baraka. Roka taya makofalaga rama kapasala bagande. Get into prayer in the name of the Lord. You have the capacity, you have the power by the grace of God. Vunja hiyo mipaka, itangazie you are an oppressor and I will not allow myself to be oppressed. Reke bagando bosali mayata mashetani ambao huinuka na kuwekea watu mipaka na kutangazia wengine ya kwamba hawataendelea na kutangazia wengine ya kwamba hawatapita hawatafika kule waliko. Natangaza siku ya leo, you are not my portion in Jesus name. I have a greater and a better portion by the word of the Lord. I have a greater and better portion by the word of the Lord. Rekabanako faligande rebozaya rapona katarama salaba zande rekana magande rebozaida. Kilichowekwa cha familia natangaza ya kwamba kilichowekwa na Mungu nitakifikia katika jina la Yesu. Kilichowekwa na Jehova kinacho concern my family, I will receive the portion in full measure by the word of God. Shama kata yakobo gande bazola rapazala katara maswala baganda rateke na katorobo salibo zande. In the mighty name of Jesus Christ, I declare by the word of God, rakata yamako foliga rameseke takaramaka rapasamana kotali bagande remasala katara mashalama. Natangaza siku ya leo the boundary and the limitations that was set against my family, the oppression that came upon my family to keep me out of the things that God ordained, to keep me away from the things ordained, I declare by the word of